Your Excellency, hata wewe ukiangalia, sijui kama ukirusha macho iko mjinga unaopa. Can you see any fool here? Ukiita wabunge wa Embu wajinga, umetuita sisi wote wajinga. Rigathi Gachagua mjumbe wake ameenda, nilikuwa ni mtume, asiingie Mbeere North tena kuja kutapika matope hapa. Kazi ilimshinda, kazi yake ni kutusi viongozi. Lakini tunaelewa hiyo kiongozi, sababu healing stage, mtu akiwa amepata shida iko na stages, kuna denial nini ndio ufika acceptance. So mwache aongee hizo mambo yote ndio imtoke. Your Excellency, hata wewe ukiangalia, sijui kama ukirusha macho iko mjinga unaopa. Can you see any fool here? Because we are the ones who gave this man the mandate to do what he does in parliament. Kwa hivyo sisi tusikuje kutukanwa. We are the people. This is our constituency. This is our society. This is our government. Na hatutatishwa na mtu. Ati kuambiwa ni atasema nani ataingia. Tunataka tutoe ilani. And Your Excellency, pole tuko kwa kanisa na wewe ni mpole, lakini Rigathi Gachagua mjumbe wake ameenda, nilikuwa ni mtume, asiingie Mbeere North tena kuja kutapika matope hapa. Ni nyinyi muamue pamoja na sisi kama tutapiga siasa muhula wote miaka 5 ama tutafanya kazi. Nyinyi mnataka tufanye siasa ama tufanye kazi? Si wakati wa siasa uliisha. Siasa itakuja 2027. Kwa wakati huu tuko na rais mmoja ambaye anaitwa Dr. William Samoei Ruto, na tuko na naibu wake mmoja anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mimi mnaona mimi ni mjinga, nimetoka pale Mathira na ninafuata huyu Kindiki? Sinajua watu wangu watafaidika nikikaa kwa serikali? Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta ya kina nani? Kwa sababu yule mwingine kazi ilimshinda, kazi yake ni kutusi viongozi. Wewe ukikuja hapa utuambie ya kwamba Roko ni mtu mjinga, Mundigi ni mtu mjinga, hawa viongozi walichaguliwa hapa ni watu wajinga. Clearly huyu ni mtu ambaye anatusi nyinyi ambaye mmekaa hapa, kwa sababu nyinyi ndio mlichagua Roko. Nyinyi ndio mlichagua Mundigi. Nyinyi ndio mlichagua Profesa Kithure Kindiki. Ama nani aliwachagua? Si ni nyinyi mliwachagua? Kwa hivyo yule ambaye amezoea kutusi watu, vile ndugu yangu Kiboreka amesema, sasa amefika ile wakati, unajua hata ukipigwa ngumi kuna ile kitu inaitwa acceptance stage. Lazima anaendelea kurikava pole, itafika hiyo acceptance stage, akubali ya kwamba sasa Kenya tuko na naibu rais mpya na anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Yeye na rais yetu William Ruto watabadilisha hii Kenya yetu. Zile barabara zilikuwa zimekwama, huyu Profesa Kithure Kindiki na rais William Ruto atahakikisha imeisha. Mtu anasimama anasema serikali haijafanya chochote, na yeye mwenyewe yuko hapo anajua wakati tuliingia bei ya unga ilikuwa 230. Hao ndo walipanga kwa budget kwa serikali, wakatuletea, tukapitisha, tukapunguza bei ya fertilizer kutoka shilingi 6,500 mpaka shilingi 2,500. Na yeye yako hapo anasema hakuna kitu inafanyika. Yeye amekuwa hapo wakati tumeandika walimu zaidi ya walimu 56,000, na saa hizi tumeandika walimu wengine 20,000, na yeye yuko hapo anasema hakuna kazi serikali imefanya. Sasa wacha niwaulize, huyu mtu ni mtu muungwana kweli? Amekuwa hapo wakati bei ya dola yetu ilikuwa shilingi 160. Saa hizi bei ya dola iko shilingi 130. Amekuwa hapo wakati inflation rate ya Jamhuri ya Kenya ilikuwa 9.6%. Saa hii inflation iko 2.7. Baada ya miaka 17 ndio inflation imekuja chini. Na yeye anatuambia hakuna kitu imefanyika, hakuna kitu imefanyika. Kama serikali tulikuwa tunahitaji mtu atamsaidia rais, na ndio kwa maana yule mwingine tulimwambia wewe umefanya nusu, toka. Yule ambaye Mungu alikuwa amepangia hii kiti, sasa wacha ingie atembeze Kenya iende mbele. It was very low kuona kiongozi mwenye amai old position kama hiyo ya Kenya
kuita viongozi. Ukiita wabunge wa Embu wajinga, umetuita sisi wote wajinga. Na utajiita wajinga, umeita ile watu walichagua sisi wajinga, sababu hatukujipeleka bunge, tulipelekwa na wananchi in their own wisdom. Roku waliomba kura mara ngapi? Mkamwambia ngoja hadi mkaona imetosha. Hamkukuwa wajinga kuchagua Roku. Amuliamuka vizuri na akili yenu timamu, mkatuchagulia Mundigi. Si mimi nikachaguliwa kule mwingine. Lakini tunaelewa hiyo kiongozi, sababu healing stage, mtu akiwa amepata shida iko na stages, kuna denial nini ndio ufika acceptance. So mwache aongee hizo mambo yote ndio imtoke. Wakati Rais Moi alitoka kwa inji, na ile shida alikuwa nayo na vitu mingi ilikuwa wakati Mwai Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Mwai Kibaki akakuja akaongeza taxes. Akaleta KRA pin, watu walikuwa wanaita hiyo siku 666. Tumeingishwa namba ya 666. Akaongeza mambo ya mikopo ya loan, akafanya mabarabara, akafanya projects. Akasign loans za IMF na World Bank mpaka ikafika ceiling. Pale ikafika ikaonyesha red. Rais Uhuru Kenyatta akafika, angeomba loan ya IMF na World Bank sana. Akaenda kuomba loan yenye inakaa kama Shylock. Inaitwa Exim Bank of China at 11 to 16%. Akaenda akaomba Eurobond 11 to 16%. Na akasign kwa kalamu ya kwamba hizi loan tutalipa 2023-2024. Na akaanzisha mabarabara karima ya milioni 900 hii Kenya mzima. Hata kwangu bilioni 900. Hata kwangu Mogotio niko na barabara imekwama sababu ya kuna pesa. Na akatoka. Rais William tukamchagua, akafika, ako na bending bill ya 900 billion. Na ako na loan imeandikwa karatasi lazima ulipe Eurobond. Hiyo mambo amungeona akingangana kulipa. Amengangana, amelipa Eurobond, amemanage kusongesha zingine, ndio mkaona dola ikarudi. Hii mwaka naibu ya rais atawaambia kwamba amengangana kuchora ile mabarabara zilikuwa zimeanzishwa, sote contractor waweze kurudi side na waendelee. Hiyo mambo yote inafanywa kwa backroom. Amwezi kuona, unasema afanye kitu, lakini amelipa deni yenye si yeye mwenye alikopa. Amaanzisha, atafuta pesa ya kuunda mabarabara yenye si yeye alianzisha. So nataka niwape hakikisha kwamba hii mwaka ya 2025 mambo ya maendeleo itaonekana. Wakati Rais Moi alitoka kwa inji, na ile shida alikuwa nayo na vitu mingi ilikuwa wakati Mwai Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Mwai Kibaki akakuja akaongeza taxes. Akaleta KRA pin, watu walikuwa wanaita hiyo siku 666. Tumeingishwa namba ya 666. Akaongeza mambo ya mikopo ya loan, akafanya mabarabara, akafanya projects. Akasign loans za IMF na World Bank mpaka ikafika ceiling. Pale ikafika ikaonyesha red. Rais Uhuru Kenyatta akafika, angeomba loan ya IMF na World Bank sana. Akaenda kuomba loan yenye inakaa kama Shylock. Inaitwa Exim Bank of China at 11 to 16%. Akaenda akaomba Eurobond 11 to 16%. Na akasign kwa kalamu ya kwamba hizi loan tutalipa 2023-2024. Na akaanzisha mabarabara karima ya milioni 900 hii Kenya mzima. Hata kwangu bilioni 900. Hata kwangu Mogotio niko na barabara imekwama sababu ya kuna pesa. Na akatoka. Rais William tukamchagua, akafika, ako na bending bill ya 900 billion. Na ako na loan imeandikwa karatasi lazima ulipe Eurobond. Hiyo mambo amungeona akingangana kulipa. Amengangana, amelipa Eurobond, amemanage kusongesha zingine, ndio mkaona dola ikarudi. Hii mwaka naibu ya rais atawaambia kwamba amengangana kuchora ile mabarabara zilikuwa zimeanzishwa, sote contractor waweze kurudi side na waendelee. Hiyo mambo yote inafanywa kwa backroom. Amwezi kuona, unasema afanye kitu, lakini amelipa deni yenye si yeye mwenye alikopa. Amaanzisha, atafuta pesa ya kuunda mabarabara yenye si yeye alianzisha. So nataka niwape hakikisha kwamba hii mwaka ya 2025 mambo ya maendeleo itaonekana.